wa wafanyibiashara wetu hapa katika soko, watu ya 2MK na wale watu wako katika hii stage ya chini, wanaweza kutumia WhatsApp, watumie internet bila malipo yoyote. Ndio zile pesa wangetumia kwa hiyo malipo ya kununua bundles waongeze kwa biashara. Huu mpango wa serikali, tunataka kuweka wifi katika soko na mastage. Tuko na mpango ya kuanzisha hizi free wifi internet mpaka zifike 2025. Kutumia sasa internet kwa maneno ya asubuhi, unaweka bidhaa zako kwa internet, kwa mtandao, wale wananunua wanaona hapo, wana place order hapo, alafu unachukua mtu wa transport anampelekea.